Lilia Maiga. Safari yangu ilianza wakati niko sekondari. Ilikuwa ni form 1, nimeanza kwa kuangalia na kuta tu watu wanacheza na mimi nikavutiwa na mchezo. Mwisho wa siku nikapendezwa na kucheza hiyo basketball. Ambapo nilianza nikawa nacheza lakini mwisho wa siku nikaanza ngazi ya mkoa, baadaye nikaja kuwa mchezaji wa dream team, manake kwa ajili ya kuwakilisha wachezaji wale bora wa mikoa, na baadaye nikaenda kwenye timu ya taifa. Lakini pia nikajikuta nakwenda mpaka kucheza mashindano ambayo ni ya kimataifa. Pia safari yangu nilikuja pia nikapata scholarship high school, nikasoma form 5 na 6 kwa ajili ya hiyo michezo ambayo ni basketball. Nikasoma Makongo, na nilipomaliza pia nimemaliza form 6 nikaja nikapata scholarship nyingine kwa ajili ya kwenda chuo Marekani, japo haikuwezekana kwenda kwa sababu ambazo kidogo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini pia unajua, mpaka kuja kuwa mchezaji mkubwa hivyo, mpaka kwenda mpaka kimataifa, zipo changamoto ambazo nimepitia kama mtoto wa kike. Papo kuna kuanzia labda kwa wazazi kumruhusu kukubali mtoto wake kwenda kucheza, ilikuwa ni changamoto pia hiyo, mimi niliipata. Lakini hadi mpaka mzazi wangu amekuja kukubali, haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kuna muda ilibidi niwe natoroka, lakini nikirudi nyumbani adhabu. Lakini baadaye mzazi anakuja kuelewa, lakini japo ilichukua muda, lakini baadaye anakuja kuelewa. Lakini pia unajua, mchezaji ukiwa ukishakuwa mchezaji ni mzuri, na yani ushakuwa star, bado kuna changamoto ambazo unakutana nazo kutoka labda kwa wanaume, kuna coaches, yani kuna vitu fulani ambavyo unakutana navyo ambavyo vinakuwa ni kikwazo. Kama hauko strong enough, basi unaweza ukajikuta hata kiri yako inaweza isisogee mbele, lakini kama ukiweza kupambana navyo, maana yake unaweza kusogea mbele. Sasa unajua, SheCAN Foundation ndio ikaja kuingia hapo, kwamba nimewaza pamoja na kucheza, nimecheza muda mrefu, nimeona changamoto ambazo mimi nimepitia binafsi na watu wengine ambao wanacheza na wanaendelea kucheza wanapitia. Nikiangalia watoto wa kike sasa hivi na hii utandawazi uliokuwepo kwa sasa hivi, najua changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo SheCAN imekuja angalau kuweza kumsaidia mtoto wa kike na kumdirect njia gani za kufata, kwa sababu SheCAN ipo si kwa ajili ya kuja kucheza tu, bado unajaribu kuwashauri, yani kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kwa huyo mtoto wa kike, ili kupitia hiyo michezo basi yeye aweze kujifunza vitu tofauti tofauti pamoja na kuja kujitegemea katika maisha. Bonanza ndio inaanza, na kwa kuanzia nimeona kwamba nianze na hii basketball. Lakini SheCAN Foundation yenyewe itakuwa ina deal na michezo yote, kwa sababu ila ni kwa ajili ya wanawake, ndio maana ya SheCAN, kwamba kwa vyovyote vile bado anaweza, na kupitia kucheza ataweza kufanikiwa, kuweza kujitegemea. Kuna mwingine anaweza kawa mjasiriamali, lakini mwanamke anaweza yani unajaribu kumtengeneza mwanamke kupitia hiyo michezo, kwamba through sports bado anaweza kwenda kufanikiwa na kufanya maisha yake ya baadaye yeye kama mwanamke. Kwa hiyo tutachanganya michezo mingine kwa baadaye. Kuna hii bonanza ambayo inakuja tarehe 5 mwezi wa 3 ambayo litafanyika Dodoma. Tumealika mikoa kama Mbeya, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Arusha pia. Tumealika hivyo kwa kuanzia, lakini baadaye tutashiriki, tutafanya na michezo mingine kama netball, volleyball kwa ajili ya wanawake.